Naam Mama Samia. Naam Baba Samia. Yaani? Naam. Leo umefanya mapema sana. Rudi hapa basi upumzike. Pate maji ya madafu hapa. Alafu ufungue kinywa nawe, sawa? Haya sawa mume wangu. Na leo umeamua kuja mpaka na kiredio shambani. Wapenda mirindi mwa mwambao pwani, sasa lazima. Mwembe zako na wewe. Kweli kweli. Haya kaendelee na kazi. Wakenya wanaendelea kubuni mbinu za kukwepa maeneo kama Nairobi na kuelekea mashambani wakieleza maradhi ya corona. Kwenye kisa cha hivi punde watu waliandaa msafara wakijifanya ni wa kupeleka mwili kwa mazishi Homa Bay. Kumbe jeneza lilikuwa tupu. Haya najiri idadi ya maambukizi kipanda hadi 260. Sasa basi sisi tumalize hii kazi. Twende tupumzike. Sawa? Wakenya alafu tuone vile ambavyo matokeo yake yatakuwa. Yaani mmebwaga manyanga kabisa hapa, sio? Yaani Mama Samia? Hebu kuja nao mundu nao na majembe hao watu, nataka waende wafanye kazi hao. Hapo sema alipokuwa mmekuja mmejikalia tu hivi hivi hapa. Mnatuletea corona hapa, mnatutolea macho hapa kama ng'ombe za dio. Kwani nyinyi? Hebu wagawanyie hawa, kila mmoja lake hapa. Samia, yaani wewe umekuja na bwana wako hapa, amenyoa kiduku, kazi nikubwaga tu manyanga hapa. Mwafikiri hapa kuna kula kwenu hapa? Hapa sio kanisani hapa wala sio msikitini hapa. Kuna sadaka. Kila mtu alime ndio aweze kula. Mkiambiwa nendeni shambani nendeni mkalime. Bila hivyo hamtokula hapa. Na baba yenu hana mchezo na wala matani. Hakuna kulima, hakuna kula. Yaani hawa vivu ndio wanakula saizi. Wale. Hebu kaa hapa mjukuu wangu. Kaa hapa. Ala! Yaani mwanzo huyu. Wewe. Wewe. Si vizuri. Waache yale. Yaani wafikiria hapa ni Nairobi, Ondoka. Nenda kae pale. Tuletea corona, kula pia bado mkwetu. Ala! Ungemwacha hali, hichi ni riziki. Hapana. Mtu asiye lima asile, mvivu asile wakati wote. Mama. Tumekia hapa mama yangu. Yaani hapo tutakula mchicho, tutatandisha chakula, miogo tutakula. Lakini kule mjini tutakwenda kula shamba la nani? Afadhali kule mjini ambako hakuna shamba, heri nikafe na njaa kuliko manyanyaso unayopata hapa. Yaani babako yanishika mkono wakati wa chakula yoweka chini kwenye mchanga. Afu atarajia mimi niishi hapa. Hebu angalia mikono yangu hii. Ninavyolimishwa mimi. Sasa tuvumilie, Sasa tufanye, si unaona hali ya mjini yenyewe imeharibika. Corona matokeo hapa na hapa, Mimi tumekuja huku lakini tena turudi kule mmangu. Mimi nakwambia ni bora nirudi zangu mjini. Alafu isitoshe huyu mwanangu Shoaibu yuko wapi? Afadhali niondoke naye. Nitakuwa ni malaria hii mwanangu. Hapana. Mimi nataka kuondoka. Mimi naona hizi dalili za corona mke wangu. Corona mwanangu, useme hivyo mwanangu. Corona tena ingia. Ati corona? Corona?
baba, ulichokifanya leo akistahili hata kuishi hapa katika hii dunia. Hivi ingekuwa ni wewe, ungekubali kuzikwa mzima vile? Ungekubali baba kuzikwa mzima? Lakini mbona baba unatunyanyasa? Yaani hii corona, kuzuka hii corona na mambo yote haya kwa familia tuelewani. Pale tulivyokuwa tukitumia pesa baba, mbona ulikuwa utufanyie hivi? Si ulikuwa unapokea mshahara wetu baba? Pesa nyingi ulikuwa tukitumia, mbona ulikuwa utuambie hivi, tufanyie hivi sanga hivi? Sijafurahia kabisa hiki kitendo. Serikali imeleta chanjo, lakini cha kushangaza inadungwa watu tu wenye uwezo wao, na wao wana uwezo wa kujitibu, na sisi huku mashinani tumeachwa tu hivi, tunazikwa tukiwa hai. Serikali, kweli hiyo ni haki? Ingekuwa vizuri sisi huku mkatudunga pia na sisi. Hebu angalia uchumi ulivyozorora, tunakaa tu tukizikwa hai. Tungeomba na sisi mtudunge chanjo, angalau turudi katika hali yetu ya kawaida, uchumi uimarike, na pia uhusiano kuhusu baina ya majamii uwe sawa.